Kama mtu anakuja hapa nani? Mtu anataka kula chakula yangu na nimepika? Hapana, hapana, hapana. Ugali yangu. Karibu mgeni. Karibu sana. Karibu, karibu bwana. Niaje mkubwa? Uko poa? Hehe. Ya harufu ha. Ah, kuna chakula. Chakula bana. Ha. Kitana nafika wakati mzuri. Ni aje lakini? Kwa sasa simepakua. Sasa unjua sasa umechelewa. Sasa una. Nataka kurudi hostel bana. Fanya aje. Kuna kitu ya. Najua maisha ya kile pia ya rufina. Kisha kwani ulikula saa ngapi? Nje pika. Kwani unainama? Hakuna. Mimi nasio ugali bana. Sasa fanya huko. Maisha. Mimi nafaa kula. No. Ah, sai. Kama kuli. Pikani. Gani ni pa? Bari ni kwa kuli za. Atiki ni kwa kuli za. Eh, ni kapo kuna, hai hapa ni kama kuna chakula bro. Na kuna viatu, wacha kuangalia huko. Viatu? Fanya aje. Eh. See you tomorrow. Eh? Oh no. Sa, hakuna chakula. Eh? Kuna chakula huko ndani. Ndei. Hii bro na ficha. Shuali. Japika? Uwe lala pinga, japika. Eh? Mie joo japika, uwe lala, saa. Una hata siko miko. Wewe ndio utapika. Nani chakula yangu bwana? Wewe ndio utapika.